yule unayesukuma pale wheelbarrow ili tuweze kujenga affordable housing, yule unayepiga randa ndio tuweze kuwa na milango na madirisha na mambo mengine ambayo yatatusaidia kuwa na manyumba ya sawasawa. Walimu pale shuleni mnapojitolea kufundisha watoto wetu, wakulima shambani wanaofanya bidii ndio tupate chakula, askari wetu ambao wanasimamia usalama wa taifa letu la Kenya, wafanyabiashara wetu ambao wanafanya bidii wakiamka mapema, nyinyi wote ni mashujaa wa taifa letu la Kenya kwa zile machukumu mnayofanya. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kenya ya kwamba nchi hii tutaijenga na mikono yetu na nguvu yetu na bidii yetu, kwa sababu nchi hii haiwezi kujengwa na wageni, haiwezi kujengwa na wengine. Sisi, hii ndio nchi Mungu ametupatia, na ni jukumu la kila mmoja wetu mahali popote ulipo utoe mchango wako kwa uzalendo, kwa kujitolea, kwa bidii. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba tutafaulu kama nchi ya Kenya tukifanya hivyo, tukiwa tumeungana pamoja.